Ujambo na karibu tena mtazamaji wangu ili niendelee kukufahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na kama vile ambavyo nilikuwa nimekueleza hapo awali ni kwamba vijana wa Generation Z wako na mpango wa kuoccupy Jomo Kenyatta International Airport, ambapo kwa sasa usalama unaendelea kuimarishwa. Lakini mtazamaji wangu, sasa vijana wa Generation Z wameanza kujitokeza hapa jijini Nairobi na kuanza maandamano yao huku wakielekea kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta. Lakini mtazamaji wangu, kuna habari za hivi sasa kutoka kwa Inspector General wa polisi ambaye anaendelea kuwaonya hawa vijana wa Generation Z kutoingia yale maeneo ambayo yamepigwa marufuku pale Jomo Kenyatta International Airport. Lakini kabla sijaendelea mtazamaji wangu, na kuomba uweze kusikiza huu ujumbe kutoka kwa Inspector General wa polisi Douglas Kanja, halafu nitaendelea kukufahamisha habari ambazo niko nazo kutoka kwa vijana wa Generation Z hapa jijini Nairobi. On the same breath, the service reiterates that protected areas are out of bounds. To unauthorized persons as indicated in the Protected Areas Act, Cap 204, Laws of Kenya. For the avoidance of doubt, protected areas listed under the Protected Areas Order, Legal Notice Number 9 of 2011, Second Schedule, includes, among others, the LPG plants, the bitumen plants at the petroleum depots situated at Embakasi Aviation Depot, that is JKIA. Further, all unauthorized persons are hereby warned not to trespass protected areas. The Kenya Civil Aviation Act number 21 of 2013, under Section 58, provides that any person who trespasses on any land forming part of the government aerodrome or an aerodrome licensed under the regulations made under the Act commits an offence that is punishable by the law. Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, huo ndio ujumbe kutoka kwa Inspector General wa polisi Douglas Kanja akiwaonya hawa vijana na Wakenya wengine ambao wako na mpango wa kufanya maandamano hadi ndani ya kiwanja cha kitaifa cha Jomo Kenyatta. Na amewaambia kwamba yoyote ambaye atapatikana pale atachukuliwa hatua, na tayari maofisa wa usalama pamoja na maofisa wa KDF wameweza kukita kambi katika zile gate zote ambazo zinaingia pale Jomo Kenyatta International Airport. Na mtazamaji, hivyo ndio hali ilivyo kwa sasa, huku makundi ya vijana yakiendelea kujikusanya kujitayarisha ili waelekee moja kwa moja hadi kwenye ule uwanja wa Jomo Kenyatta. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa na ninakuomba usiende mbali, na pia nakuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, kwa sababu nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.